vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, ambaye kwa njia sakramenti yake kuu ya upendo. Ile kazi yeye alikuwa ameenda kutekeleza pamoja na wakubwa wetu ambao walikuwa wamechukua jukumu ya kuenda kufanya wakati walipopewa hiyo kazi, tutaikamilisha. The entire military, that you will also help the country to have peace in that area of North Rift, especially Kerio Valley, which has become a valley of death. Walikuwa wamekuja kuhakikisha kwamba tutakuwa na amani. So let the blood of these soldiers who have actually sacrificed, who have done the ultimate sacrifice, be the last so that we can experience peace in the valley.